Nilikuwa mstari wa mbele wa msichana ambaye alivodundia kwenda hizo maandamano Nairobi mzima. Women rep alilala, kila mtu akalala. But at the end of the day, Bishop Margaret Wanjiru ndo alikuwa anasema sisi watu wazime tunapiga kelele, tupatie president kazi, sijui hao watu watandikwe kabisa. He was one of those people, she was one of those people, alikuwa anachochea sisi wenye tuko tunatetea haki zake zenye anadhulumiwa saa hizi, alikuwa anasema tutandikwe. So anataka tufanye nini? Sasa leo, what do you want us to do? Sisi tulienda maandamano tukaenda kutetea rights zetu, rights za mama mboga, yeah, za mtu wa bodaboda, na za haki na hata huyo Margaret Wanjiru. But what did he do? Alisema sisi tupigwe bunduki zaidi, tuuliwe zaidi, tutandikwe zaidi. Raila ni mtu wa maandamano, ni mganga, hana maendeleo, hana hii, hana hii. My friend, this story is long, long, long. But Mr. President, asanti sana. You are overworking, my friend. We as Azimio family, we are very happy. Congratulations. Tafadhali, Mr. President, ukipatana na Kagege, na alitumia pesa yake akasimama juu ya gari, na ulimpatia sadaka, chukua sadaka. Kama ana sadaka, bomoa hiyo plot. Uza, eka pesa kwa account yote tutakuuliza. We have given you that for free, Mr. President. Ai bwana. Hey, hatuwezi kuwa tunatetea watu wanatuchekelea, wanasema tupigwe mabunduki, alafu wanakuja kulia hapo kui online at all. Tunataka kusaidiwa. Margaret Wanjiru, nobody will sympathize with you. And I'm telling you, in Nairobi, Margaret Wanjiru, you will try buying even for an MCA seat you won't get. Wakenya si wajinga. Kama hiyo ndio njaro yako ya kurudi kwa siasa, ati una pretend hapo umegongwa, umeumia. Na kwani umeumia, mtu ameumia, wheelchair ilitoka wapi kwa kanisa? No, sometimes you people, you fools. Wheelchair ilitoka wapi? My friend, Margaret Wanjiru, mukipigana huko na UDA, ukitandikwa na president wako, nyamaza, usitulete sisi kama watu wazimio. Shut up. And I want to clarify before our online medias wote. Number one, watu wazimio, ule mtu tuko na kazi na yeye na shughuli na yeye ni Raila Amolo Odinga. Wa pili, principals wa Azimio na members wa Azimio. Wa tatu ni wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya, including mama mboga, mtu wa bodaboda na mtu mwenye anateseka. Sisi kama opposition tuko na right ya kutetea mtu mwenye anateseka kwa sababu alifinyiliwa na kadanganywa. Si mwenye alichaguana akijua na akatumia pesa yake kuwekelea tunyanyaswe. Bwana, congratulations bwana. Hai.